Na katika kipindi hiki ambacho tunakiita mkate wa uzima, na kusalimu katika jina la Yesu adhuhuri ya leo. Mtazamaji wangu, basi nitaanza mara moja na maombi, alafu tuweze kuendelea na kipindi hiki. Hebu tukaweza kuomba pamoja. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja tena adhuhuri ya leo ili Bwana tuweze kuwasiliana neno lako na mtazamaji wangu wa Sky Cable TV. Ninaomba uwepo wako na nguvu zako na neema na utukufu wako na damu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu akatuongoza. Asante Bwana, maana utakuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu, ni siku ingine ya Alhamisi ambayo nimekuja huku tena Sky Cable TV nikikuletea neno lake Mwenyezi Mungu ambalo nimekuwa nikiendelea nalo. Mimi naitwa Reverend David Kibali wa Njega. Ninahudumu na huduma ambayo inaitwa The People's Church Ministry pale Kahawa West, ama bypass ile ya Kahawa West karibu 44. Nashukuru Bwana kwa kuwa pamoja nawe katika adhuhuri hii. Bwana akubariki sana. Basi ninaendelea na mafundisho ya leo ambayo nimekuwa nikifundisha jambo muhimu sana kuhusu Injili. Nimekuwa nikiendelea na mafundisho mengi tangu nilipoanza. Mtazamaji wangu wa Sky Cable TV, nilianza na mafundisho kuhusu Mwenyezi Mungu. Na nikaanza na topic ambayo ilikuwa inasema kumtumainia Bwana katika wakati wa uzito. Na tukaendelea nanyi katika series ile, na ninashukuru Bwana kwa wewe mtazamaji wangu wa Sky Cable TV kunifuata katika mahubiri haya na mafundisho ya Biblia. Basi pia tukaja tukanena kuhusu ushirika. Kaweza kufundisha umuhimu wa ushirika katika watumishi wake Mwenyezi Mungu. Na basi nashukuru Bwana kwa sababu wengi wenu mumeona maana na umuhimu wa ushirika na kukutana kwa watakatifu. Basi siku ya leo na pia wiki iliyopita, naomba radhi kwa sababu kuna wiki moja ambao tuliruka, nimekuwa nikifundisha kuhusu Injili. Na Injili ni neno la kawaida sana, mpaka watu wengi wakisikia Injili wanajiuliza, je, kwa nini tufundishwe Injili? Kwa nini tujue mambo ya gospel? Gospel ndio kiini, ndio msingi wa kanisa. Wapendwa wasikilizaji wa Sky Cable TV, nataka kurudia tena niseme gospel ama habari njema ama Injili ndio kiini, ndio chanzo, ndio msingi wa kanisa, ndio msingi wa kuamini Mwenyezi Mungu. Maana kabla hata niongee mambo mengi, ni vizuri kujua kuna kitu ambacho kwa Kiingereza tunasema God's plan of salvation. God's plan of salvation, kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba mwanadamu alikuwa amekusudia kwamba mwanadamu asije akaponyoka mikononi mwake, kwamba mwanadamu asiondoke katika upendo wake. Lakini pale tu mwanzo katika kifungu cha 3 Biblia inatuonyesha kwamba mtazamaji wangu wa Sky Cable TV, mwanadamu aliondoka katika uwepo wa Bwana, aliondoka katika ule mpango kwa sababu ya dhambi. Katika Mwanzo 3 utaona Mungu akiachilia laana, akisema kwamba umekula tunda nililokukataza usikule, na basi laana juu yako, juu ya mchanga, utalima kwa jasho yako. Naye Eva akapewa laana pia, utapata watoto na uchungu, kwa sababu uwepo wa Bwana uliwapungukia. Ni vizuri kujua ya kwamba kile kifo kilichoahidiwa pale, maana mwanadamu alikuwa anapendwa sana na Mungu. Biblia inasema alikuwa ameumbwa kabisa katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Ukisoma kabisa katika Genesis, pale ukisoma Genesis chapter 1 verse 26, utaona ya kwamba inaongea kuhusu mapenzi ya Bwana aliyokuwa nayo na mwanadamu, jinsi alivyomuumba akiwa kiumbe cha ajabu. Na kwa hivyo ni vizuri kuanza Genesis 1 ambayo inaanza in the beginning God created the heavens and the earth. Ikifika 26 anaumba mwanadamu, anaumba vitu mingi duniani, wanyama, vitu vyote vinavyoonekana vilitoka kutokana na neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yeye ni mwenye nguvu, alisema tu na iwe, na kuwe vijito vya maji, na kuwe wanyama wa porini na wanyama wa baharini na wanyama angani. Bwana kwa neno lake akanena,
na vitu vikatokea kwa sababu ya ile nguvu yake, kwa sababu ndani yake kuna kila kitu. Hata sasa ninapohubiri, ndani yake Mwenyezi Mungu kuna kila kitu. Basi Genesis 1 verse 26, Mungu akasema kuhusu mwanadamu. Tafadhali kama una Biblia yako ukasoma pamoja nami. Anasema hivi, then God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. Basi Mungu akamuumba mwanadamu, akasema mwanadamu ataumbwa, ama akamuumba kwa mfano wake. Akamuumba kabisa kwa mfano wake. Mungu anasema let us make man. Let us make man, and let us make man in our own image, in our own likeness. Can you imagine that? Bwana akasema tuumbe mwanadamu na awe na mfano wetu. Mwanadamu na awe ameumbwa na mfano wetu. Na in the likeness, in his likeness akatuumba. Katika mfano wake akatuumba Mwenyezi Mungu. Katika kule kutupenda akasema na tuumbe mwanadamu na awe na mfano wetu. Mwanadamu na awe kama sisi. Pengine katika sura zetu hatufanani na Mungu, sababu Mungu sio nyama na mwili na damu. Lakini katika roho zetu sisi ni tofauti na wanyama wa polini. Sisi ni tofauti na wanyama wa angani. Sisi ni tofauti na wanyama baharini. Mwanadamu ni kiumbe cha dhamana sana mbele yake Mwenyezi Mungu. Na nitasisitiza haya ili ujue mpango mkuu wa Mungu kuhusu mwanadamu. Mungu akamuumba mwanadamu na akasema let us make man in our own image, likeness. Ni kama vile ukiwa na mwana unaona amejawa na kule kufanana. Anajawa na kufanana na wewe. Na basi ukiangalia mtoto wako kabisa utaona kuna mambo mengi yanayoambatana na wewe: sura, mapua, masikio. Mwanadamu aliumbwa na mfano kamili wa Mwenyezi Mungu. In the image of God, God created man. In the likeness of God, man was created. Hiyo ni kusema alikuwa atawale duniani. Mwanadamu alikuwa afanye kazi ya Mungu duniani, atekeleze ufalme wa Mungu duniani. Kile ambacho Mungu hangekuja kufanya hapa, kuuza na kufanya, mwanadamu akapewa mamlaka juu ya wanyama wa porini, wanyama wa baharini wote, wanyama wa angani na kila kitu kilicho katika dunia. Na Biblia inasema na atawale, awe na nguvu, awe na mamlaka. Asiwe kiumbe dhaifu, lakini awe na mamlaka. Hiyo ndio iliyokuwa kusudi kubwa ya Mungu kuumba mwanadamu. Lakini ukiangalia chapter 3 utaona mambo yakaenda mrama. Na ndio sababu nikihubiri gospel siwezi kukosa kuanza misingi ya Injili, kwamba mwanadamu aliumbwa kwa kusudi kubwa ya kumpendeza Mungu na kumtukuza. Lakini kifungu cha 3 kinasema mwanadamu akamkosea Mungu na akatolewa katika ule mpangilio wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alitenda dhambi, basi akaambiwa atakuwa akikufa. Na kile kifo sio kifo cha mwili, ni kule kutengana na Mungu, death according to the Bible inamaanisha kutenganishwa. Genesis 3 verse 17 inasema and to Adam he said, that is God, akamwambia Adam, because you have listened to the voice of your wife and have eaten of the tree of which I commanded you, you shall not eat of it. Cursed is the ground because of you. In pain you shall eat of it all the days of your life. Thorns and thistles it shall bring forth for you, and you shall eat the plants of the field. By the sweat of your face you shall eat bread till you return to the ground, for out of it you were taken, for you are dust, and to dust you shall return. Kwa hivyo mwanadamu akawa ametengana na Mungu, akaacha kufurahia uwepo wa Bwana, akaacha kule kusikia uwepo wa Bwana karibu naye. Na ndio sababu kutoka wakati huo wanadamu wakaanza kung'ang'ana. Ile shauku yake Mwenyezi Mungu, kumpenda Mwenyezi Mungu, ikapungua. Mwanadamu akawa mtu wa kuona mambo ya dunia yakiwa sawa.
Kumbuka Eva alijaribiwa kwa tamaa ya macho. Alisema kwamba mti ule ulikuwa unaonekana ukiwa mzuri katika macho na wa kuongezea hekima. Alikuwa naona hivyo ni uzuri wa macho na kuongeza hekima. Na duniani mwanadamu hata wa sasa anajaribiwa na kutaka kuwa na hekima na kutaka macho, kufurahisha macho na entertainment. Kama sasa ukiangalia iko juu, mwanadamu hata wa leo anapenda vitu vinavyofurahisha macho. Injili kama hii pengine haitaweza kumvutia mwanadamu, lakini ndiyo injili hii, ndiyo kusudi ya kuumbwa kwa ulimwengu. Ndiyo kusudi ya Mungu kuumba kila kitu, ili mwanadamu atawale, mwanadamu ajae katika nchi, multiply and fill the earth. Mungu akamwambia, na pia akamwambia have dominion, tawala. Usiruhusu tu dunia ikutawale na mambo yake, tawala dunia. Umeumbwa ukiwa na nguvu za kifalme, unaweza tawala. Haustahili kutawaliwa na tabia za watu, haustahili kutawaliwa na vitu mbalimbali duniani, haustahili kutawaliwa na tamaa za mwili huu, maana bado zinatusumbua wengi wetu duniani, maana tuko na asili ya wanadamu. Lakini Mungu alituumba tukaweza kutawala dunia. Na kwa hivyo ni vizuri kurudia huo mpango tena, niwaambie, Mungu alikusudia mema. Mungu alimuumba mwanadamu katika sura ya katika mfano wake, katika umbo wake, ili aweze kutekeleza ufalme wake duniani. Lakini jambo lilitokea pale, mwanadamu hakuweza kufuatilia mipangilio ya Mungu, hakuweza kutii, akaondoka katika njia ya neema, kaondoka katika njia ya utukufu wa Mungu. Basi mwanadamu, Biblia kwa Kiingereza tunasema the fall of man, baada ya mwanadamu kuumbwa na mfano mzuri wa Mwenyezi Mungu, Mungu akiwa na nia nzuri ya kwamba awe mfalme duniani, atawale kila kitu, mwanadamu akatenda dhambi, akapungukiwa na neema yake Mungu. Na ndio sababu Biblia ikasema katika kitabu cha Warumi kwamba all have sinned and fallen short of the glory of God. Mwanadamu akaondoka, akaanguka katika kutokana na utukufu wa Mungu, akaenda chini, hangeweza kumfikia Mwenyezi Mungu tena, akawa anang'ang'ana. Hata wa leo tunang'ang'ana na dhambi duniani. Na Paulo akasema, kile ninachotaka kutenda sikitendi, nang'ang'ana. Kile ambacho nisichokipenda ndicho ninajipata nikifanya. Kile ambacho ningependa kufanya, ningetaka kuwa mtakatifu, mwenye kumkaribia Mwenyezi Mungu, lakini kwa udhaifu wa mwili wangu siwezi. Ndio Biblia inasema the fall of man, mwanadamu akapungukiwa na uhusiano wake na Mungu, ukatenganishwa, ukakatanishwa, akawa mbali na ule ufalme wa mbinguni. Basi ukiendelea, Biblia inakuonyesha kwamba kwa sababu ya zile dhambi zilitutenganisha na Mungu, ndio sababu injili ikaweza kuja sasa, injili ya Yesu Kristo, ili mwanadamu aweze kupatanishwa tena na Mungu. Mungu alimpenda mwanadamu, akamtoa mwanake wa pekee Yesu Kristo, ili mwanadamu asikae katika kule kuanguka milele, bali awe na uzima wa milele kupitia Kristo Yesu. Injili hii ninaihubiri kwa sababu kanisani pengine Jumapili haitahubiriwa, lakini naipeperusha kutoka Sky Cable TV ili ujue, kama sio injili hakuna kanisa, kama sio injili hakuna uokovu, kama sio injili hakuna kujuana na Mungu, kama sio injili ya Yesu Kristo hakuna kumjua Mwenyezi Mungu. It is the door, it is the only open door. Ndio mlango wa kumjua Mungu, ndio mlango wazi wa kuwa na uhusiano na Mungu. Injili, the gospel. Na nikaitafsiri nikasema the word gospel ikiangaliwa katika lugha ya Kiyunani inamaanisha evangelion. Evangelion maana yake ni kama ujumbe mwema, lakini imetoka kwa ewas ambayo inamaanisha good, and angelos ambayo inamaanisha messenger. Kwa hivyo tukiipatanisha vizuri tunasema the good message. Ewas meaning good and angelos or angelos meaning messenger. Lakini tukiitafsiri sasa tunasema the good message. Na ndio wakatafsiri hivyo walipo the word gospel. Na ndio sababu tuna zile injili ambazo zinafanana, the gospel of Matthew, injili ya Mathayo, injili ya Marko, injili
injili ya Luka mtakatifu na injili ya Yohana mtakatifu, kwa sababu ni mitume walioweza kuchukua ile mambo Yesu alifanya. Na kwa hivyo injili, gospel, inamaanisha the good story. The good story of our Lord Jesus Christ, ya kwamba amekuja. God has brought back man to his kingdom. Mungu amemtengenezea mwanadamu njia ya wokovu kupitia dhabihu ya Yesu Kristo msalabani. Mtazamaji wa Sky Cable TV, habari hii ni habari njema. Habari hii ni habari ya maana sana. Na shetani hupigana usiku na mchana usijue injili, usijue siri hii. Bible katika kitabu cha Wakorintho inasema the God, small g, miungu ya dunia hii imefumba watu macho wasione nuru ya injili. Miungu ya dunia hii, tamaa, biashara na shughuli za dunia hii zimefunga wanadamu macho wasije wakaona utukufu wa Mungu. That is 2 Corinthians 4:4, 2 Corinthians 4:4, ama Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. Inasema ya kwamba miungu ya dunia hii, shetani na mapepo wake, wamefunga watu macho wasifunguke macho waone injili, ili wakamjue Kristo, ili wakajue habari ya Kristo, ili wakajue kwa nini Kristo akaja, alikuja kufanya kazi gani duniani. Yes, the gospel is the power of God that worketh salvation. Injili ndio nguvu za Mungu ziletao wokovu kwa kila mwanadamu. Kwanza kwa Myahudi ambaye alikuwa ni wa kwanza kupokea ahadi, na pia kwa Myunani ama mtu yeyote duniani. Mtu yeyote duniani akafunguliwa ya kwamba whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Yeyote atakayemtazama Yesu kwa mtazamio wa moyo mnyenyekevu, yeyote atakaye mtazama Kristo kwa moyo ambao ni wa unyenyekevu na kwa imani, atampokea Yesu Kristo. Na kwa hivyo injili iko hivyo. Ni vizuri kujua kwamba injili, kama hauijui, funguka macho sasa katika jina la Yesu Kristo. Macho yako yakafunguliwe, ukajue maana ya Kristo kuja duniani. Na ukiulizwa swali kubwa sana duniani, uulizwe watu wa Mungu wataokolewa vipi, unastahili kujibu, kwa sababu Kristo alikufa msalabani. Kristo alilipa gharama ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa ametenda dhambi, ambapo gharama ingelipwa, lazima ingelipwa. The wages of sin is death. Na kwa hivyo, kwa sababu hatungeweza kulipa na chochote ile deni ya dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu. Kristo akafa kwa ajili yetu. Ni vizuri kujua hivyo kwamba isipokuwa ni Kristo hakuna wokovu. Hakuna anayeweza kufika mbinguni kwa kung'ang'ana. Hakuna anayeweza kufika mbinguni kwa kuingia kanisa iliyo kubwa ama kanisa inayoonekana nzuri sana duniani. Mungu anaonekana tu. Mtu atafika mbinguni, binadamu yoyote atapitia Kristo Yesu. Maana Biblia inasema siku moja Kristo akawaangalia wanafunzi wake akiwahubiria, akawaambia, I am the way. Jesus akasema, I am the way, the truth and the life. Mimi ndio njia, ukweli na uzima. Akatangaza hivyo kwa mitume wake wakati walikuwa wanamfuata. Akawaangalia akasema, mimi ndio njia, ukweli na uzima. I am the way, the truth and the truth and the life. Ukiangalia Yohana 14 mstari wa 6 inasema, Jesus said to him, wacha tuanze na hapo juu mstari wa 5. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going. How can we know the way? That is Thomas. Akauliza Yesu Kristo hivyo. Verse 6 inasema, Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Yesu Kristo akatangaza kwamba ingawa kuna madhehebu duniani maelfu na maelfu, ingawa watu wana imani tofauti duniani, Yesu Kristo akatangaza, I am the way, the truth and the life. Na hii ndio inaitwa the gospel. The gospel, kumjua Yesu kama mwokozi, kumjua Yesu kwamba alilipa gharama zetu. Mwanadamu alikuwa aangamie. The wages of sin is death. Ule mshahara mwanadamu angepewa na Mungu ni kifo, na sio kifo tu cha mwili, ni kifo mpaka cha internal death. Ni kifo cha milele, kifo cha mwili na pia kifo kile cha pili.
Biblia inaongea hivyo katika kitabu cha Ufunuo, the second death, ya kwamba if you're born again and you believe in the Lord Jesus Christ, umwamini Kristo vizuri, kifo cha pili hakina uwezo juu yako, maana umefufuliwa ndani. Wakati hauna Kristo ndani yako, roho yako Mungu anaihesabu haina uwezo, haina nguvu, ndipo inahesabiwa ni kama imekufa. Lakini Yesu anapoingia ndani yako, roho yako inafufuliwa. Unaanza kusense mambo ya mbinguni, unaanza kusense kufafanuliwa maandiko, unaanza kujua mpango wa Mungu wa wokovu ninaohubiri sasa. When you are in Christ Jesus, Biblia inasema hata hauwezi hukumiwa, kwa sababu umemwamini Kristo, mwana wa Mungu aliye wa pekee, aliyekuja duniani kuokoa wanadamu. The death of Jesus. Mimi mnaona nikihubiri hapa, siwezi simama na jambo lolote, sio kanisa langu, sio jambo lolote linaweza nifikisha mbinguni. It is only the death of Jesus Christ on the cross, na ndiyo ninayoiamini, ndiyo ninayoishikilia kabisa. Nashukuru Mungu ninahubiri chini ya askofu ambaye anaitwa Askofu Francis Wanderi kutoka Kirogwea, ambaye namheshimu na ninampenda na ninamsalimia mahali yalipo na ninamtakia mema katika kila njia yake. Ni kweli tunahubiri chini ya madhehebu, chini ya makanisa tofauti dunia yote. But without Christ there is no heaven. Without Christ there is no way. Without Christ there is no life. Biblia inasema hivyo. I am the way, that is Jesus in the book of John chapter 14 verses 6. Jesus akamwangalia Thomas ambaye alikuwa ana doubt ama anashuku sana. Jambo lolote alikuwa haamini. Alikuwa anaona ni kama haiwezekani, kama vile wengi wetu tunavyoona. Hata Kristo alipofufuka, Thomas alisema siwezi kuamini isipokuwa niguze vidoda vya mikono yake. Kristo alipomtokea akamwambia Thomas, ni mimi, nimefufuka, guza vidoda vyangu. Thomas akamwangalia, na kwa sababu wa kuaibika akasema, Bwana, nimeamini. Na hapo Bwana Yesu akatangaza akasema, heri aaminie hata kabla hajaona chochote. Heri amwaminie Mungu hata kama hatujawahi muona na macho. Heri aaminie injili ambayo ninakuhubiria, hata kama pengine kwa wengi haifafanuki vizuri, lakini Roho Mtakatifu aliye na nguvu ya kukufunulia, akufunulie injili hii ya Yesu Kristo, kufa kwake na kufufuka na kuketi katika mkono wa kulia wa Mungu Baba. Ilikuwa ni dhabihu kubwa sana, mtazamaji wangu wa Sky Cable TV, ya kukukomboa katika mambo ambayo yamekukaza, mambo ambayo yamekulalia, mambo ambayo yamekulemea. Kristo ndiye tu anaweza, na uokovu unaanza katika Kristo Yesu. Jesus is the way, the truth and the life. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili kinasema, yeye ambaye hakujua dhambi, ninakufafanulia tu injili kabla nitaje marks of the true gospel, alama kadhaa za injili ya kweli, na kufafanulia tu injili, kwamba injili tunastahili kuichukua jinsi ilivyo, ni kifo cha Yesu msalabani. Paul akasema, wakati watu wengi walikuwa wanashindwa anahubiri nini, akasema, ninahubiri Kristo ambaye amesulubishwa msalabani. Ikaonekana kama ni ujinga. Ninahubiri Kristo aliyesulubishwa msalabani. Ni ujinga kwa wale wanaopotea, lakini ni nguvu za Mungu kwa wale ambao wanaokolewa. The gospel is the power of God that works salvation. The gospel is foolishness. The cross of Jesus, msalaba wa Yesu, mtazamaji wangu wa Sky Cable TV, ni ujinga kwa mtu anayepotea, lakini kwa mtu atakayefunuliwa na Roho Mtakatifu, asikie maneno haya yamuingie na aiamini, hapo ndicho chanzo cha uokovu wako. Because Jesus is the way. Alipokufa alitutengenezea njia. Jesus is the life. Alipokufa na akafufuka, alitupatia uzima wa milele. Jesus is the truth. Hakuna kitu kingine cha maana na cha ukweli dunia yote kama kumjua Yesu, maana alikuwa ndiye mpango wa Mungu wa kurudisha mwanadamu katika njia ya ukweli.
Bwana akubariki. Mtazamaji wangu, nikimalizia katika kipindi hiki, nimekuja pia kukuambia Bwana siku moja anarudisha watu wote kwake kupitia injili. The gospel of our Lord Jesus Christ. Ni kitu hatustahili kukichukua kwa mzaha. He died for our sins. He rose again from the dead. Ukisoma Warumi 4 mstari wa 25 na ukisoma Mitume 2 utaona Petro akihubiri akisema he rose again from the dead. And God anointed him. Mungu alimtia mafuta ya kwamba he is the Christ and he is the Messiah and he is the Lord. Yeye ni Masihi, yeye ni Bwana, ndiye ambaye ametufungulia njia ya mbinguni. Sijui kama unamjua Kristo. Sijui kama unaelewa injili inayokuhubiria. Sijui kama unaona injili hii ndio haihubiriwi kanisani, lakini ndio chanzo cha kanisa. Kanisa lilizaliwa kupitia Kristo Yesu kufa msalabani. Na katika kitabu cha Mathayo 16 akatangaza, akasema ya kwamba the gates of hell shall never overcome the church. Milango ya kuzimu, kuje corona, kuje mawimbi, kuje matatizo, kanisa kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani na ile dhabihu vile ilivyo ya juu kuliko dhabihu zote zimewahi tolewa duniani, kanisa halitashindwa. Kanisa kufunguliwe. Kanisa la Bwana halitashindwa. The church is built on a sure foundation. Jesus Christ our Lord and Savior. He died for our sins. Alilipa gharama. Biblia inasema katika 2 Corinthians 5 verse 21 pale inasema yule ambaye hakuwa na dhambi alikuwa dhambi kwa ajili yetu. Ninarudia tena, yule ambaye hakuwa na dhambi yoyote, Mungu alimfanya dhambi akaagikwa msalabani ili alipe gharama ya mwanadamu mwenye dhambi, ili kile kifo kilipe gharama na hasira ya Mungu iondoke juu ya wanadamu wote watakao jificha katika uwepo wa Bwana Yesu Kristo. Ukiulizwa umeokoka kwa nini, ni vizuri kujibu nimeokoka kutoka kwa hasira ya Mungu. Nimeepuka hasira na ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Nimeepuka ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, usiondoke katika mtambo wa Sky Cable TV. Kwa dakika chache tu tutaenda kumeza maji kidogo, alafu kwa break kidogo tusikize wimbo. Tuko hapa tukiendelea na injili, Marks of the True Gospel. Mungu awabariki sana. Tunarudi kwa muda usio mrefu. Karibuni, Mungu awabariki. Kariwe Ngai yenda twaranĩrie onyamarũre ngoro ĩno ĩndumbe theku tũitwĩrio wĩra-inĩ ĩrĩa ndeka ĩngeragia gwĩka wega mwĩrĩ ũkaremwo Kariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩ ũrĩmenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe mũcamba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage ni maige baba joera nimenyete ndithio na kuitari nawe Kariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩ ũrĩmenyithagia njĩra ciaku
gyaku anwa dikiaragie ejaletie maige gai matagunaga Ukariwe ujire twethiaga nawe na ni ulimenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe ndũcamba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage niwagiire roho mũtheru anjikaragie na ngoro gatumanirwo nĩ mehia makwa thũ yanyona ndĩ wika ĩkaria na nda gĩcoka kũrĩ we Ngai ngoragwo na irema Ndũkariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩ ũrĩmenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe ndũcamba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage nahoya tũiguithanie nĩũrĩtharaga muoyo na mwĩrĩ ũyũ wakwa kuma hatĩka-inĩ na ũndeithie gũkwenda ngũgũcithagie na twakinya gwaku Ngai ũkahe muoyo na waingĩrio Jehova nĩũrĩkenaga nĩrĩrũgamaga andũ baba ũkonekaga nĩguo wohorithio thĩ na rĩĩtwa rĩaku gũtũũra njũrĩire ngoma na kĩaka njũrĩra na waingĩrio Jehova nĩũrĩkenaga nĩrĩrũgamaga andũ baba ũkonekaga nĩguo wohorithio thĩ na rĩĩtwa rĩaku gũtũũra njũrĩire ngoma na kĩaka njũrĩra Mtazamaji wangu wa Sky Cable TV, nimerudi tena angani nikikusalimu tena katika jina la Yesu kama hukuwepo hapo mbeleni, na ninaendelea na habari njema ya Yesu Kristo ambayo ninaita Injili, na sehemu hii nimekuwa nikiangalia marks of the true gospel, alama za kukusaidia kujua Injili ya kweli. Na ni vizuri kujua kama mahali ulipo, hata mahali ambapo unapokea neno la Bwana ukiwa ama mahali unaposhiriki, kama unafuata Injili ya kweli. Injili ya kweli, alama za Injili, alama ya kweli ya kuonyesha kwamba unamfuata Yesu kupitia Injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunataka kuangalia alama kadhaa za Injili yake Yesu Kristo katika kipindi hiki. Na tumekuwa tukiangalia Injili na tukaona kwamba bila Injili hauwezi kufika mbinguni. Ni vizuri kuongea ukweli. Bila Yesu Kristo kuingia katika maisha yako, hautaweza kuona ufalme wake Mwenyezi Mungu. Maana Yesu amesema hivyo katika kitabu cha Yohana 3:16 ambao tunarudia sana, na hata watoto wa Sunday school wanajua hii verse, that for God so loved the world that he gave his only son, ili yeyote atakayemwamini asiangamie lakini awe na uzima wa milele. Tumekuwa tukiangalia jambo hilo na tukaona ya kwamba Mungu alikusudia kutuficha katika Yesu Kristo. Mungu alikusudia kutuokoa kupitia kifo cha Yesu Kristo.
Mungu alikusudia kuokoa wanadamu kupitia kifo. Can you imagine? Ati ya kwamba Mungu aliangalia akaona hakuna njia nyingine ya kumuokoa mwanadamu kwa sababu ninampenda isipokuwa kumpokea, kumleta Yesu Kristo hapa duniani afe kwa sababu ya dhambi zetu, agikwe msalabani, ateswe na wanadamu, awe na uchungu mwingi, ili mwanadamu atakayemtazama akaweza kuokoka. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo kikija kuisha pale Yesu alipokuwa anasulubishwa, Biblia inasema alisulubishwa katikati ya waizi wawili, watenda dhambi wabaya duniani. Mmoja akamuomba kwa unyenyekevu, mwizi mmoja, na kuna wimbo tunasema mwizi aliyesulubishwa na Yesu aliweza kumpokea Kristo pale msalabani. Biblia inasema ya kwamba mwizi yule akalia akasema, Bwana nikumbuke utakapokuja na ufalme wako. Nikumbuke Bwana, kwa sababu tunajua unateswa sio kwa sababu ya dhambi zako, ni kwa sababu ya dhambi za watu wengine. Sisi tunateseka kwa sababu ya makosa ambayo tumeyafanya. Mwizi mmoja akasema hivyo, ni kama alitubu, alibadilika, alisema sisi tunateseka kwa sababu ya dhambi ambazo tumezifanya. Sisi tuko hapa msalabani kwa sababu sisi ni wenye dhambi, lakini wewe unateseka kwa sababu ya dhambi ambazo hujafanya. Ni mambo tu umewekelewa na Wayahudi wakakuweka katika msalaba, akafa kama mwenye dhambi, na yeye hakuwa ametenda dhambi. Na kwa hivyo tukiangalia marks of the true gospel, ni vizuri kwanza kabisa kabla tuangalie marks ujiulize, je, umeamini Injili? Je, unaamini kwamba Kristo amekufa kwa ajili yako na ile dhabihu bado ina nguvu zaidi katika maisha yetu? Injili ile ninahubiri, it is the power of God. Paul akasema, I am not ashamed of the gospel. Siaibiki nikihubiri Injili ambayo mnaona nikihubiri hapa katika Sky Cable TV. Enyi watazamaji wangu, Bwana ameleta mitambo kama hii ili Injili ikafafanuliwe, ikatangazwe jinsi ilivyo. Ingawa tumehubiri mambo mengi, tusisahau kwamba Kristo ndiye aliyeturuhusu kuingia katika ufalme wa Mungu. Actually, I'm preaching the basics of the gospel, kwa sababu ndizo zinazosahaulika. Misingi ya Injili na ndio inayosahaulika. And one of the great foundations of the gospel ni kujua Kristo alikuja duniani akafa, alipe dhambi za mwanadamu. For the wages of sin, again I repeat, is death. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord and Savior. Kwa hivyo tukimjua Kristo tunatubu dhambi zetu, tunabadilika. The word repent, there is nothing like gospel, the power of the gospel without repentance. Hakuna ule uwezo wa Injili pasipo kubadilika, repentance. Katika lugha ya Kiyunani ama Greek ni metanoia. Naamini ndipo neno metamorphosis lilitoka. Metamorphosis, metanoia ni kubadilika. It is changing from one glory to the other. Ni kubadilika, ni kuamini kwamba Kristo ameingia ndani yangu na kutoka sasa nitazaa matunda yanayolingana na uokovu. Na kwa hivyo kama bado haujamjua Kristo Yesu, ndio bado unangangana na dhambi, anaweza kukuokoa, anaweza kukubadilisha. Na usisikie tu Injili ambayo pengine unataka kusaidika tu duniani. Watu wengi wanakuja katika Kristo ili wapate mambo tu ya dunia. Ni vizuri kujua pia katika ile package kuna mambo yote, lakini the priority, jambo la kwanza, jambo la kupewa kipaumbele ni kumwamini Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Yohana Mbatizaji alipokuwa akibatiza watu katika mto Yordani, alitangaza akasema ya kwamba mimi ni sauti ya mmoja anenaye jangwani, lakini yule anayekuja nyuma yangu siwezi hata kufungua kamba za miguu yake ama za viatu vyake. Kwa hivyo yule anayekuja ni mkubwa kuliko wote. He is above all. Naye alipokuja akasema katika Mathayo 6 mstari wa 33, Matthew 6:33, akasema seek ye first the kingdom of God. Na kutafuta ufalme ni kumjua Yesu Kristo. Seek ye first the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you. Ni wakati alikuwa anaongea kuhusu do not worry, the beatitudes in Matthew chapter 5. Akiongea akasema seek ye first the kingdom of God. Mambo yatatusumbua, corona inatusumbua, bei ya vitu imeenda juu,
lakini Yesu hatabadilika milele. He is the same yesterday, today and forever. Hatabadilika. Bei ya petro ipande, Yesu ana dhamana yake. Na anatuambia seek the kingdom, seek the gospel, seek Jesus. Tafuteni Yesu kwanza, mambo mengine yote mtaongezewa. Maana Mungu anasema, ninajua mnayahitaji. Ninajua mna mahitaji manyumba mazuri. Ninajua mnahitaji karo za watoto wenu za kuwalipia shule. Najua mnahitaji malipo ya kulipa nyumba. Najua mnahitaji mahitaji yote ya dunia. But let us first seek the kingdom of God. Mtazamaji wangu, kama kuna kitu muhimu katika injili ambacho kimejitokeza, it is seeking the kingdom of God. And the kingdom of God is handed over to Jesus Christ, the Son of God. Imepeanwa kwa mikono ya Yesu Kristo. Mungu amepeana kwake ya kwamba yeyote atakayelilia jina la Bwana, yeyote atakayekimbilia Bwana ataokoka. Yeyote atakayelia kwa sababu ya kutaka kumjua Mungu ataokolewa. Na kwa hivyo tunaongea haya tukijua ya kwamba watu wengi wamechanganyikiwa siku hizi. Watu wengine hawaendi hata kanisani. Ni vizuri turudishe macho yetu kwa the gospel of our Lord Jesus Christ. Tujiulize, Yesu tumemweka wapi katika maisha yetu? Tumemweka wapi? Hiyo swali aliuliza siku moja akifuatwa na mitume. Akawauliza, je, watu wanasema mimi ni nani? Akauliza tu hivyo. Alafu akasema, je, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Watu wengi hata wa sasa hawamjui Kristo. Hawamjui Kristo aliye wa kweli. Hawajui imani yao imesimama katika msingi gani. Nimekuja kukuambia ni vizuri uelewe, imani yako isiposimama katika Kristo Yesu, imani yako ikisimama kwa mambo mengine, itayumba yumba. Imani yako ikisimama katika misingi ya makanisa ni mazuri, madhehebu ni mazuri, ndipo wengi wetu tulimjulia Kristo. Lakini tusikubali madhehebu yetu iwe kizuizi. Tusikubali madhehebu yetu iwe njia ya kututenganisha. Wapendwa watazamaji wa Sky Cable TV, tusikubali madhehebu yetu yawe ni vizuizi vya kuzuia kumjua Kristo Yesu. Kumbuka Zakaya alikuwa mfupi, na aliposikia Yesu anapita alifanya juhudi kila kitu ili amuone Kristo aliye wa kweli, amjue Kristo na Kristo aingie ndani yake. Kwa hivyo ninahubiri mambo haya nikijua ni utata kwa wengi, ni kitu kinaweza kukuchanganya, lakini Bwana angetaka kukuletea ufunuo kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba let us go back to the roots. Dear friends, dear men of God, servants of God, na waheshimu nyote, lakini turudishe kondoo wote wa Mwenyezi Mungu katika miguu ya Yesu Kristo. Ni kweli tumepewa kundi, hata mimi nina kundi, lakini wote tuwaelekeze kwa Yesu Kristo. Maana Biblia inasema tutakapomuinua Kristo aonekane na ulimwengu wote, Biblia inasema atajivutia wafuasi wake, atajivutia watu kwake, kwa sababu yeye anataka tutumuinue. Tuache kuinua tu makanisa juu, majina ya makanisa yetu yote itapita. Biblia inasema heaven and earth will pass away. Usifikirie tu ni makanisa yatapita. Ndiyo sababu sometimes Mungu amefanya maajabu akafunga makanisa. Kukawa na corona duniani kote. Saa hii ninaongea watu milioni 3.7 wanaelekea milioni 4 wameaga dunia kwa ugonjwa unaoitwa COVID-19 ambao umetugonga mpaka ukawa COVID-20 na COVID-21. Ukawa ni ugonjwa umezambaa dunia yote. Mungu anaonyesha nguvu zake hata katika hali hii, na ninaamini kwa roho yote kwamba Mungu anataka turudi katika nyayo zetu. Nyayo za kwanza ni injili iliyofanya mitume wakafa wakitetea Yesu Kristo. Injili ninayohubiri, mitume walichukuliwa vibaya wakihubiri, wakateswa, wakaonekana ni kama wako kinyume na jamii, wakaonekana hawaambatani na sheria za Wayahudi, na Wayahudi wakawasaliti wengi, wakawapeana katika masinagogi na katika Wafarisayo na waandishi waliokuwa wakubwa. Basi wakapeanwa, na wengi wao wakahukumiwa kifo, wakasurubishwa. Wengine kama Petro akasurubishwa akiwa ameinamishwa kichwa chini.
Mtu kama Thomas, baada ya kutoamini muda mrefu, akaenda kuhubiri Alexandria na huko akafa kule. Ukisoma historia ya mitume vile walikufa wale 12, utashangaa mpaka utaogopa title apostle, because apostolos means being sent, one who is sent. Apostolos means yule ambaye ametumwa kuwakilisha ufalme wa Mungu kama sauti ya Mungu mwenyewe. Na ndio sababu wengi walikufa, wengi walikatwa vichwa, kama Yakobo, James alikatwa kichwa. Na kwa hivyo injili ninayohubiri ni ya kumaanisha sana, sio jambo la kuchekesha, sio jambo la mzaha, ni jambo kanisa linastahili kutafakari. Je, muumini mwenzangu, je mchungaji mwenzangu, tunahubiri injili? Je, wafuasi wetu wanajua injili ni nini? Je, wafuasi wetu wanajua kwa nini Kristo alikufa? Hii kweli wako kanisani? Wamesimama katika msingi mgani? Ni vizuri wajue, bila Kristo hakuna wokovu, bila Kristo hakuna kanisa. Jambo hili ni la maana na linastahili kufundishwa, na basi nitaingia kuangalia hatua kadhaa zinazoonyesha, ama alama kadhaa ndizo tunaita marks of the true gospel. Ni vizuri kujua kama uliamini ile injili ya kweli. Ni vizuri kujua kama umesimama. Kuna alama fulani, ingawa nitataja kadhaa, zinazoweza kukuonyesha kwamba umekalia msingi, uko katika msingi, uko katika njia, Jesus Christ the way, umemjua na unamfuata. Alama ya kwanza ya kujua kwamba injili unayoipokea kama hivyo ninahubiri ni ya kweli, it is the teachings about Jesus Christ. Ni mahali unafundishwa kuhusu Yesu Kristo. The teachings of our Lord Jesus Christ. Kumjua Kristo, kumjua kwa nini alikuja, the purpose of Jesus on earth, the story of salvation. Ujue kuelewa hizo maneno zinamaanisha nini: repentance, kutubu dhambi na kubadilika. Kwa sababu James katika kitabu chake kuna kitu anasema, ukienda usome James ama Yakobo ni kitabu ambacho kiko karibu na Waebrania pale. Yakobo, Waebrania, alafu unaingia Petero, unaenda hivyo barua za Yohana mpaka Ufunuo. Utakuta akisema ya kwamba imani yetu bila matendo imekufa. Faith without works is dead. Ndivyo anasema. Kwa sababu ukiamini Kristo, ni vizuri ionekane wazi kwamba unamfuata. Tubu dhambi zako, metanoia, badilika. Watu waone, dunia yote ione. Kuwa mwangaza, kuwa chumvi ya ulimwengu, watu wakuonje, wakusikie wewe una ladha yake Yesu Kristo. You are the image of God through Christ Jesus. Kama uko ndani ya Kristo, Biblia inasema you are a new creature. Biblia zingine zinasema you are a new creation. Umekuwa kiumbe kipya chake Mwenyezi Mungu. You are an ambassador of Christ, an ambassador of the kingdom of God. Kama umemjua Kristo ambao ninaye mhubiri, ingawa wewe ni mwanadamu, lakini umemjua Kristo na udhaifu wote ulio nao, usijichukie. Simamia Kristo duniani. Angaza, nuru yako ionekane kila mahali. Usinyamaze. Preach the gospel of our Lord Jesus Christ. Paul akasema, Wagalatia, akawaambia Wagalatia 1:8, wengi wamekuja na injili nyingine, wameonyesha watu kuokoka ni hii, kuokoka ni hii, kuokoka ni hii. Mafundisho yamezidi duniani. Lakini kama sio Kristo tunahubiri, wapendwa watazamaji wa Sky Cable TV, kama sio injili ya Yesu Kristo, tujichunge, tuziangalie, tujichunguze mioyoni. Tuangalie mioyo yetu, tuone kama tumesimama vizuri. Mungu na atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu kwamba tusije tukaangamia. Atusaidie Mwenyezi Mungu tusije tukaangamia. Kwa hivyo kama uko mahali haufundishwi injili ya Yesu Kristo, ujue kwamba pengine haujaingia katika msingi wa sawa. This is a mark. Teachings of Jesus Christ. Kujua why Jesus came. Ukiulizwa ueleze kwa nini uliokoka, unaweza eleza what was the purpose of Jesus coming to die on the cross. Kwa nini Yesu akafa? Kwa nini kanisa likazaliwa? It is through the blood of Jesus Christ which was shed at Calvary. Ni kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani Calvary, na Mungu alimtumia Yesu mwanae wa pekee alipe gharama ya dhambi.
na bila kujua hivyo yale mafundisho yamepungukiwa. Na ninaomba Mungu hata makanisa yote na wasihi watumishi wenzangu tuanze kuhubiri injili. It is like the basic, it's the foundation. Lakini watu wengi hawana ule msingi. Ndio sababu corona ikija inatutikisa, imetikisa makanisa na ni kama kichungi. Wengi wamewezwa. Walipoacha kuja kanisa miezi ya kwanza 4-5, wengi hawana nguvu za kustahimili uzito. Wengi waliposimamishwa kazi zao kwa sababu msingi hauna nguvu, msingi pengine ni hafifu, haujasimama vizuri katika Kristo, basi ndio unayumbayumbishwa na mafundisho yote yaliyo duniani. Na hata hapa kwetu Kenya mafundisho yamezidi, mafundisho yaliyo mabaya. Na siku moja nitakuja hapa kukufundisha pia alama za kutambua mafundisho mabaya, alama za kutambua kwamba mafundisho haya sio halali, mafundisho haya yana kasoro. Nitakufundisha hayo Mungu akiniwezesha katika vipindi vya Bread of Life ambavyo vinakuja. Kwa hivyo ninasema nini? Kuna injili nyingi duniani. Injili imebadilika sana. Kuna mahali utaenda katika ushirika uambiwe hiki kile kinahitajika hapa ni hiki na hiki, lakini hawataji Yesu. Chunga mafundisho ya Yesu, it's a mark of the true gospel. Ufundishwe habari njema ya Yesu Kristo, ujue msingi wa wokovu wako, ujue ubatizo ni nini, ujue kuwekelewa mikono inamaanisha nini, ujue the difference between conversion and sanctification, ujue maana ya kutubu dhambi na kubadilika. Wapendwa watazamaji, kanisa letu la Kenya, washirika wote tuwajaze kwa hekima ya kumjua Kristo, sababu yake ya kufa, na ile misingi ni ya maana: conversion, repentance, justification, kujua ya kwamba nilifanyiwa tu haki bure, niliokolewa bure kwa kumjua tu Kristo, na sasa ninastahili kuzaa mazao yanayolingana na ufalme wa mbinguni. Mazao, faith without works is dead. Ni imani ndani ya Kristo, lakini ninazaa, ninakuwa mwangaza wa dunia, ninakuwa chumvi ya ulimwengu. Watu wakinitazama wanatamani maisha yangu, wanatamani Ukristo ninaofuata, wanatamani jinsi ninavyokaa na watu. The gospel can change your life. The gospel has that power to change your life for better. Inaweza kukubadilisha kabisa, the gospel. Tumetazama vitu mingi, tunataka kupata kuongezeka, kuwa na breakthrough, ndio, lakini breakthrough yetu nataka kuwatangazia imefichwa katika kumjua Kristo, ya kwamba ametoa dhabihu ambaye ni dhabihu ya dhabihu zote. His death, the death on the cross, his sacrifice. Have you ever considered that? Je, umewahi fikiria vile Mungu alisikia akimpoteza mwanae wa pekee katika kifo cha msalaba? Ingawa alifufuka kutoka kwa wafu, ilimguza Mwenyezi Mungu. Yesu akilia, Eloi Eloi lama sabakthani, akilia, Mungu wangu, kwani umeniacha? Mungu alipatwa na uchungu wote, akiwekelea hukumu yote msalabani katika maisha ya mwanae wa pekee, ili amrudishe mwanadamu anayempenda katika mipango yake. For God so loved the world once again that he gave his only begotten son, that whosoever shall believe in him shall not perish but have eternal life. Kwa hivyo alama ya kwanza ni mafundisho kamili. Katika lugha ya kithiolojia tunasema orthodoxy. Nimetumia kali hapo, nimetumia Greek kali hapo, a theological term inaitwa orthodoxy. Orthodoxy ni kusema mafundisho yaliyo sawa. Orthodoxy ni mafundisho. Orthos means straight. Katika Kigiriki katika Kiyunani ama Kigiriki inamaanisha straight. Orthodoxy, hiyo ni kumaanisha mafundisho yaliyo ya kweli na uyafuate. They are biblical teachings. Biblical teachings ndio zinaitwa orthodoxy. Orthos meaning straight and doxazo meaning teaching. Mafundisho yaliyo kamili kuhusu Yesu Kristo. Na hiyo ingine tunasema orthodoxy and orthopraxy. Orthopraxy ni kusema kile tunachozoea kufuatilia. Kanisa tuwe na mafundisho mazuri na tufundishwe practice, kuyatenda, kuishi. Vile utaishi na jirani, vile utaishi na mama yako, vile utaishi na bwanako na mke wako, practice. Na kwa
Kwa hivyo mafundisho mazuri ya Yesu Kristo ni alama ya kuonyesha ile injili unafuata iko sawa. Alama ya pili inaitwa discipleship, ama kufundishwa kufanana na Yesu. Discipleship, kumfuata Yesu, growing in Christ. Pia ukiulizwa discipleship ni kusema ni mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Ndio tunasema growing into Christ likeness, kufanana na Yesu. Nataka kufanana na Yesu, nataka kukua, niwe na mfano ule, niwe na karakta ile, niwe na tabia kama za Yesu. Discipleship. Je, mahali uliamini injili ni kweli, je unafundishwa? Je, wewe umekubali kufundishwa? Je, unakuwa kiroho? Je, unachukua hatua za mtu anayetamani chakula cha kiroho? Biblia inasema tamani maziwa ya kiroho, spiritual milk. Petro amesema hivyo katika maandiko, katika barua yake. Tamani maziwa ya kiroho, spiritual milk. Hata ukiklik ama ugugu utaona spiritual milk katika kitabu cha Peter, na uone tunaambiwa kama Wakristo tunastahili kutamani kufundishwa mafundisho ya kukua kiroho. Kristo Yesu akasema ya kwamba kama ungetaka kunifuata, hiyo ni katika kitabu cha Luka 14, tafadhali hiyo nitasoma. Luka 14 inasema hivi, ni kama pia cost, the cost of following Jesus. The cost of following Jesus. Yani ni kama ile gharama unayostahili kutoa kumfuata Kristo Yesu. The cost of a disciple. The cost ama gharama ama ile dhabihu unastahili kutoa kumfuata Yesu. Hii ni injili ya zamani, wapendwa watazamaji wangu. Ni injili iliyotuokoa na tunastahili kurudi katika misingi hii. Yesu Kristo akaona watu wengi wakimfuata, akataka kuwafundisha discipleship, ufuasi mwema, kumfuata Yesu. It's a mark. Number 1, nimesema mark number 1, it is the teachings of Jesus Christ. Straight teachings of our Lord Jesus Christ. Number 2, it is discipleship. Kule kumfuata Kristo nitasoma Luka 14 ule mstari wa 25. Inasema ya kwamba now great crowds accompanied him. Yesu akafuatwa na umati na kikundi cha watu. And he turned and said to them, akapinduka akawaangalia, akawaambia, if anyone comes to me and does not hate his own father and mother and wife and children and brothers and sisters, yes, and even his own life, he cannot be my disciple. Whoever does not bear his own cross and come after me cannot be my disciple. Hiyo inamaanisha, na hapo chini ukiangalia inaongea kuhusu gharama. Kama umekuwa muumini wa Yesu Kristo, lazima uwe muaminifu, lazima uwe willing, uwe na ile kutaka kumjua Kristo, kufuata zile hatua, the cost, kujua kwamba mara nyingine watu watakuchukia, hawatakuelewa. Sio lazima uimbe wimbo ambao dunia yote inaimba, sio lazima useme kile kitu dunia inasema. Unastahili kuwa na msimamo ndani ya Kristo. Hapa Kristo akasema hata mwenye kujenga nyumba huhesabu gharama ili asijenge, ikifika nusu ashindwe kuimaliza, na watu wakaweza kumchekelea. The cost of following Jesus is discipleship. Kuwa mfuasi, kuwa kama mwalimu wetu, our master Jesus Christ. Hata sisi watumishi tunatamani, ingawa sisi ni wanadamu kama mtu mwingine yoyote, tunatamani kuwa kama Kristo. We desire and we yearn and we groan in our hearts to grow in Christ likeness, kufanana na Kristo, kuwa mfano mwema duniani. Discipleship, it is a mark of the true gospel. Na jambo lingine ambayo ni alama ya 3, tunasema true fellowship. True fellowship. Kwa hivyo ukiulizwa some marks ambazo nimetaja ya leo, ni ya kwanza ni kwamba the true teachings, orthodoxy, true teachings, mafundisho yaliyo ya kweli kuhusu Kristo. Number 2 is discipleship, ufuasi mwema wa Yesu Kristo, kuwa mfuasi mzuri, mtu aliye na bidii, amejitolea, anaenda hatua kwa hatua, sio kukaa pahali tu ulitokelezea, mahali uliokoka ukakaa pale. Ni kweli uliokoka, na shukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuwa na hatua kadhaa, mjue Yesu zaidi. Know the cost of following Jesus. Ni kitu hautaaibika ukiwa na misingi ya kumfuata Kristo. Na la mwisho hapa ambalo ni number 3, inasema true fellowship. True fellowship, it is like covering each other.
with love, kukaa pamoja na watu vizuri kwa upendo. Fellowship has to do with love, has to do with sharing, ambayo nilitaja wakati nilihubiri hapo awali, nikasema limetajwa mara kama 99 katika, limetajwa karibu mara 100 katika Agano Jipya. Fellowship, it's a mark. Mahali umeingia katika jamii, family ya Mungu, mahali mnakubaliana, mahali mnaomba pamoja, mahali kuna kule kujaliana, mahali kuna kule kutiana moyo na kuhimizana, mahali kwa fellowship. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 10:24-25 nilitaja wakati nilihubiri kuhusu fellowship, ya kwamba tafakarini vile mnaweza tiana moyo mkiona ile siku inakaribia, na msidharau kukutana mara mingi ingawa corona imekuja. Tupigane na ile changamoto, wapendwa watazamaji wangu wa Sky Cable TV, changamoto ya kukaa nyumbani. Tujizuilie kukaa nyumbani. Ni wakati wa kushirikiana, ni wakati wa kuomba tena zaidi, ni wakati wa kutubu dhambi na kumwamini Kristo Yesu, ni wakati wa kujali mambo ya ushirika. Let us consider one another. Let us consider how we can stir one another. Let's consider how we can encourage one another. That is called fellowship. Sharing, contributing to each other, contributing from one another. Mmoja anapatia mwingine, mmoja anashikilia mwingine. True fellowship. These are marks of the true gospel. Angalia kama mahali ulipo unafundishwa. Na sio kufundishwa kitu kimoja. Jua mambo yote kuanzia Yesu Kristo, kazi aliyokuja kuifanya, mambo ya kukaa katika utakatifu, ukimfuata Kristo ukiwa example ya watu wengi duniani, maana wewe ni mwangaza, wewe ni nuru. Tafadhali utafakari jinsi unavyoweza kupokea yale mafundisho. Number 2, ufikirie kuhusu discipleship. Usikae mahali moja. Ingia darasa mahali ufundishwe. Kuwa na hatua 1, 2, 3. Madhehebu, makanisa mengine duniani yanafundisha watu wao jinsi ya kushika imani. Alafu pia ufikirie fellowship. Ni mara ya mwisho ulienda kanisa ni lini? Nimeongea na watu wengi wananiambia tangu corona ikuje sijawahi rudi kanisa. Waliogopa, walitikiswa, wengine walianguka kwa majaribio. Rudi katika Injili, rudi katika kumjua Kristo, rudi katika hatua mahali ulipotelea, mahali ulipoteza hatua za kumfuata Yesu. Rudi pale. True teachings of our Lord Jesus Christ. Discipleship. Follow a program. Ikiwezekana fundishwa mambo ya Kristo, uyashike mpaka kukiwa na dhoruba, matatizo, majaribio, hautaachilia. Then true fellowship. Ungana na watu. Kaa la moto haliwaki vizuri likiwa peke yake, isipokuwa kuwe na makaa mengine. Wanyama wa porini ukiwaangalia sio wengi, wanatembea mmoja, wanatembea katika kundi, katika ushirika. Maana simba naye anatafuta yule ambayo tunamuita wa upweke. Ule tunamuita kama kizungu wanasema lone buffalo. Huyo ambaye anakaa, nyati anayekaa peke yake. Simba anatafuta yule, na ndiye anakimbizana na yeye. Wale ambao wameangalia katika runinga na kuona zile video zinarekodiwa kuhusu wanyama vile wanavyoingiliana msituni, utaona simba hutafuta kutenga mmoja ili akamwangamize. Nyati anatengwa, anamalizwa. Swara anatengwa, anamalizwa. Ndovu anaweza tengwa, ama mtoto wa ndovu atengwe na mamake na wale wengine, arafu akaweza kuangamizwa na kumalizwa na kuuawa. Fellowship is important. Ushirika ni wa maana. Discipleship is important, dear friends. And the right teachings, the right doctrine. Mafundisho ya kweli ya Yesu Kristo. Basi mtazamaji wangu, tutafikisha hapo mafundisho ya adhuhuri ya leo. Nitarudia tena niseme mimi naitwa Reverend David Kibali Wanjega. Niko pale 44 bypass nikihudumu na huduma inayoitwa The People's Church. Utaona kanisa tu hapo barabarani pale bypass, pale chini mahali Kamiti Road iko juu, bypass iko chini pale. Utaona kanisa la The People's Church Ministry chini ya Askofu Bishop Francis Wanderi, na ninawapenda sana. Namba yangu ya simu unaweza nipigia ni 0722 696 190. Ninakupenda mtazamaji wangu wa Sky Cable TV. Unaweza subscribe hapo, unaweza like, unaweza share. Tuko hapa Sky Cable TV. The bread of life, ama mkate wa uzima, utaendelea Alhamisi ijayo. Mungu awabariki sana. Adhuhuri njema. Asanteni.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.